wapo kwenye hatari kubwa na kukabiliwa na njaa kali kufuatia kuendelea kwa vita nchini humo. Habari kamili. Wazazi na walezi mkoani Tabora wametakiwa kujenga ukaribu na watoto wao kwa lengo la ustawi bora kwa watoto na kuepusha na vitendo vya ukatili. Taarifa ya mwandishi wetu Emil Kasapa inafafanua zaidi. Wito huo umetolewa na mkaguzi wa polisi Zabibu Singa kutoka ofisi ya dawati la jinsia na watoto mkoa wa Tabora katika kipindi cha Mtoto Kwanza kinachorushwa na kituo hiki, akisema mzazi anapaswa kuwa rafiki wa mtoto ili kujua changamoto zinazomkabili. Wazazi tunachokosea kwenye malezi, tunaamini kwamba tunalea mtoto, huyo mtoto ataendelea kuwa mtoto maisha yake yote, lakini uhalisia ni kwamba huyu mtoto ni mtu mzima wa baadaye. Kwa hiyo na washauri wazazi tuhakikishe tunakuwa karibu na watoto, tuhakikishe kwamba tunaangalia ustawi wa watoto, lakini tuhakikishe kwamba tunawajua marafiki wa watoto, nani anacheza naye, nani yuko karibu naye. Tuhakikishe kwamba tunawafanyia usafi wa watoto, tugundue mapema kama mtoto ana changamoto. Mzazi anatakiwa mtu wa kwanza kufahamu. Kwa upande wao, baadhi ya wazazi mkoani Tabora wamesema changamoto kubwa ipo upande wa wazazi kwa sababu wamekuwa wakiwafokea watoto badala ya kuwasikiliza. Mimi kwa jina naitwa Shabani Mlisho Ntungavyanga, naishi Usule. Changamoto lipo kubwa kwa sisi wazazi. Wazazi hatuna uangalifu kwa watoto. Kwa majina naitwa Mkava Hasini, kwa sababu wazazi wengi wanakuwa wakali sana kupitiliza mpaka kiasi kwamba mtoto anafanyia ukatili anakuwa asemi. Naitwa Karunde Mariseli. Kwa hiyo inatakiwa tuwe karibu na watoto wetu. Kwa majina naitwa Adelina Biseko, ni mkazi wa Usule. Sisi wenyewe wazazi sasa hivi kwenye malezi hatuko vizuri. Unakuta mtoto mdogo kavalishwa nguo za ovyo. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Usule kata ya Mbugani manispaa ya Tabora Hamisi Kambi amesema ni vema elimu iendelee kutolewa kwa wazazi ili kuwalinda watoto na vitendo vya ukatili. Mimi nafikiri sasa ili wananchi waendelee kupata elimu, viwepo vipindi vya mara kwa mara, kuwapa semina mbalimbali za jinsi ya kuwalea watoto, kwa sababu wazazi wengi elimu hawana. Kwa hiyo mtu akishakuwa na mtoto anaona tu basi kama mtoto basi ni kitu cha kawaida, lakini elimu inatakiwa kubwa sana jinsi ya kumuelimisha mzazi ili aweze kujua umuhimu wa mtoto na malezi ya mtoto kwa ujumla. Naye mwanasaikolojia Ernest Asei amesema zipo athari mbalimbali zinazoweza kumpata mtoto anayepitia vitendo vya ukatili, ikiwemo kukosa kujiamini. Athari ya kwanza ni changamoto ya afya ya akili. Kwamba mtoto labda amefanyiwa kitendo ambacho ni kibaya, labda amelawitiwa au amebakwa au ameambiwa maneno ambayo ni mabaya, yule mtoto atajenga hali ya msongo wa mawazo, atatengeneza hofu na wasiwasi. Kwa hiyo kitendo kile cha kutengeneza hofu, wasiwasi na msongo wa mawazo, hii itampelekea huyu mtoto hata kwenye kufanya shughuli zake za kila siku ashindwe kuzifanya vile inavyotakiwa. Tafiti mbalimbali zikiwemo za mashirika ya kimataifa zinaonyesha kuwa ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto bado ni changamoto kubwa, hasa katika ngazi ya familia na jamii, na mara nyingi matukio hayo hutekelezwa na watu wanaofahamika kwa watoto kama ndugu, jirani au hata walezi wao wa karibu. Emil Kasapa, CGFM. Viongozi wa kata za Mtendeni na Uyui katika halmashauri ya manispaa ya Tabora wameziomba mamlaka kuingilia kati mgogoro wa mipaka baina yao inayogawanya kata hizo mbili. Taarifa mwandishi wetu Hussein Mshenga inasomwa hapa studio na Stefania Laison. Wakizungumza na CGFM kwa wakati tofauti, mwenyekiti wa mtaa wa Kidatu B kata ya Mtendeni manispaa ya Tabora, Timori Michael, amesema baadhi ya watu wamevunja kibao cha mpaka wa muda mrefu kilichokuwa kikitenganisha kata hizo, huku mwenyekiti wa kitongoji cha Timkeni Luhangaza Mtala akiwatuhumu baadhi ya viongozi wa kata ya Mtendeni. Kuna alama ambayo inatenganisha kati ya kata ya Uyui na kata ya Mtendeni na kata ya Ifucha ni ya siku nyingi, na hizo alama zilizotumika ni za siku nyingi. Kwa hiyo hawakuwa waadilifu, wakaja pale kutishia na kutaka kupiga watu. Lakini baya zaidi limekuja kwa sababu walikuwa wameshaweka alama katika kata ya Mtendeni, mtaa wa Kidatu B, wametokea watu yale mawe yamevunjwa. Kulikuwepo diwani ambaye alikuwa anadumu kwenye kata ya Mtendeni na Uyui. Hapakuwa na vurugu za namna hii. Lakini baada ya kuingia Musa maarufu anayejiita na huyu bwana Timori, wanajaribu kuhozi maeneo ya kata ya Uyui. Akitoa ufafanuzi juu ya suala hilo, diwani wa kata ya Mtendeni Musa maarufu amesema juhudi kadhaa zilifanyika kutafuta suluhu ya jambo hilo bila kufikia muafaka. Kumekuwa kuna migogoro, lakini baraza lililoisha, mheshimiwa diwani wa kata ya Uyui aliomba halmashauri kwamba waweze kwenda kututatulia swala la mipaka kati ya Mtendeni na Uyui. Kwa hiyo kilichotokea ni
kwamba sisi hatukuwa wasemaji, kwa sababu mimi ni muumini sana wa document. Basi maafisa walivyofika, wao walitwita, wakatupa kila upande, wakatugawia ramani, kila mmoja some, baadaye aweze kufafanua. Kwa hiyo walifafanua ramani kwamba mipaka iko hivi, lakini kaonekana tayari sisi tulichokuwa tunakidai, basi halmashauri walifafanua vile vile kwamba na kwa mujibu wa ramani, na ndivyo kilivyo. Kwa upande wake diwani wa kata ya Uyui Julius Nyanda amesema chanzo cha mgogoro huo ni maslahi binafsi ya baadhi ya viongozi. Mimi ninachokiona ni maslahi binafsi. Ukiangalia Mtendeni hawana maeneo ya kupima, walishamaliza. Maana yake sisi huku ndo tunaanza kuwa mji, tuna maeneo ya kupima. Sasa kwa ajili ya maslahi wanajua wanapata ile 20% ile. Ndio maana viongozi wako wanangania wachukue ile eneo letu kwa ajili ya kupima, wapate maslahi yao binafsi. Wakati wana sisi tuna viongozi, kwani viongozi wetu huku hawahitaji kupata 20%. Eneo lako likijaa limejaa, eneo la wengine acha, sio uchukue kwa nguvu kama hivi. Mipaka ilivyo waje waonyeshe kama ilivyo, si kwa udanganyifu. Hicho ndio kinachosababisha watu kilete vurugu na mwisho wa siku watu wapigane. Sasa hii hatua waliofikia wangewakuta hao wanaovunja ili jiwe ingekuwaje? Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tabora Mohamed Katete ametoa wito kupitia kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Tabora kwa kila diwani kuhakikisha na wajibika kutafuta suluhu ya migogoro inayojitokeza kwenye kata zao. Kisheni kwamba mnatatua migogoro hiyo yale, kwa sababu kila siku wananchi wanalalamikia mambo yale. Kila ukiangalia ni jambo ambalo linawezekana kutatuliwa, lakini kuna watu wengine migogoro wa ardhi inasababisha malipo kiasi, mnaliza yani amenunua kiasi mpaka kuyapisha, ndio leo ndio kesho. Hebu punguza hizo habari za ndio leo ndio kesho. Kama jambo linawezekana ndio linawezekana tu, lakini inaonekana kwamba mwenye haki anapata shida na yule ambaye asio na haki wote wanapata shida. Wasaidieni wananchi wetu, lakini kuwasaidia ni kuambia kweli kama ilivyosema kwamba hili linawezekana na hili haliwezekani, basi tunachana. Kwa mujibu wa diwani Nyanda wa kata ya Uyui, ili kupata suluhu ya mgogoro huo ni lazima kuwashirikisha wazee maarufu wa eneo hilo na wataalamu wa ardhi ambao wataainisha mipaka halisi inayotenganisha kata hizo. Stefania Lyson, CGFM. Serikali imesema itaendelea kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa maafisa usafirishaji nchini ili wafanye kazi kwa ufanisi. Mwandishi wetu Nyamizi Mdaki ana undani wa taarifa hii. Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba amebainisha hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu maswali ya papo kwa papo, akisema kuwa maafisa usafirishaji wanachangia kwa kiasi kikubwa katika utengenezaji wa ajira. Kwa ni sekta rasmi ambayo inafanya kazi kubwa ya kutoa ajira kwa vijana wa Tanzania. Na Mheshimiwa Spika, katika ahadi za siku 100 za Mheshimiwa Rais ambapo alitoa takriban bilioni 200 kwa kusaidia vijana, baadhi ya vijana ambao wamenufaika na fedha hizo ni pamoja na vijana ambao wako katika sekta hii. Nitoe rai kwa ofisi zetu zote za serikali, ofisi zetu za udhibiti, wanapokutana na vijana hawa watambue kwamba wanakutana na sekta ya muhimu. Alikuwa akijibu swali la mbunge wa Bukoba mjini Mhandisi Johnston Mtasingwa aliyetaka kujua mkakati wa serikali wa kuirasimisha sekta ya usafirishaji kuwa rasmi. Napenda kuuliza swali langu moja. Kwa sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, vijana wengi sana wamejiajiri katika idara au katika kuendesha pikipiki katika nchi yetu au maguta. Na kama tunavyofahamu, kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira rafiki kwa watu wote wanaojiajiri, especially katika vijana hao. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa napenda kuuliza, je, serikali ina mpango gani wa kuiwezesha sekta hii ya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda hii iweze kuwa sekta rasmi itakayoweza kuchochea uchumi na kuwa ajira inayotambulika ili iweze kukuza uchumi wa nchi yetu? Naye mbunge wa Ushetu Emmanuel Cherehani ametaka kujua utayari wa serikali wa kupitia upya faini wanazotozwa waendesha vyombo vya moto na kusababisha vishikiliwe vituoni ili warudishiwe pikipiki zao. Pamoja na juhudi hizo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na changamoto kubwa sana hapa nchini kwa wananchi wetu kukamatiwa pikipiki zao kwa makosa ambayo wakati mwingine ni madogo sana. Unakuta wananchi wetu vijana ambao wanatoka vijijini wanakuja mjini kwa nia njema ya kujipatia huduma, wakati mwingine kununua mbolea, mwingine amekuja kufata dawa na mgonjwa, wengine wanafata changamoto zao za kibiashara waweze kuendelea kiuchumi, lakini wanakamatiwa kwa makosa madogo. Eneo mengi ya vituo vya polisi, Mheshimiwa Spika, hapa nchini unakuta pikipiki zimerundikana pale, zinachakaa, zinaoza. Akitoa ufafanuzi wa swali hilo, Waziri Mkuu amekiri kuwepo kwa mrundikano wa pikipiki katika baadhi ya vituo vya polisi ambazo zimekamatwa kwa makosa mbalimbali. Kama ambavyo waheshimiwa wabunge watakumbuka,
nilikopita katika ziara, maeneo yote nilielekeza kwamba vyombo vinavyotumika kwa kazi ya vijana wetu wa Kitanzania kujiletea kipato, ikiwemo bodaboda, bajaji, magari haya ya keri, magari ya biashara, kama limefanya kosa na tumejiwekea taratibu za sheria za hayo makosa na muhusika anatambulika, basi hivyo vyombo visitumike kushikiliwa, badala yake warudishiwe wahusika ili wakafanyie kazi na kupata fedha ambayo wanatakiwa walipe faini. Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba ameagiza mahali popote ambapo kuna vyombo vya moto vimeshikiliwa na havijatenda makosa makubwa ya uhalifu yakiwemo mauaji, kubeba nyara za serikali, ubakaji au kusafirisha dawa za kulevya virudishwe kwa wahusika baada ya kulipa faini. Nyamizi Mdaki, CGFM. Wahitimu wa walimu wa elimu ya msingi ngazi ya stashahada katika chuo cha walimu Ndala wametakiwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma pamoja na jamii inayowazunguka. Taarifa kamili na Christian Edward. Akizungumza na wahitimu, wazazi na wananchi wakati wa mahafali ya 71 ya chuo cha ualimu Ndala ngazi ya stashahada, mdhibiti ubora wa elimu halmashauri ya mji wa Nzega Cornelius Maganga amewataka wahitimu kuhakikisha wanazingatia maadili na mafunzo wanayoyapata wanapokuwa chuoni. Jambo kubwa ni kuishi katika maadili. Fuata sheria za nchi, fuata taratibu za jamii unayoishi, utaishi vizuri. Umepata elimu katika chuo chenye mazingira mazuri ambapo serikali imejitahidi kufanya kila ilichoweza. Imejengewa majengo mazuri ili sasa serikali ipate wataalamu. Lazima muone nini serikali imefanya, kwa sababu mwisho wa siku serikali inataka kuhakikisha kwamba imeandaa wataalamu ambao watakwenda kusaidia jamii. Na ninyi ndio wataalamu sasa ambao wanatakiwa kwenda kuisaidia jamii kule. Maganga amewataka wahitimu hao wa chuo cha Ndala kuhakikisha jamii inayozunguka inatambua umuhimu wa cheti wanachopewa baada ya kuhitimu. Mmejisifia nyewe mlikuwa mnasema cheti cha chuma. Sasa cheti cha chuma, mimi nikawa na tafsiri yangu kwamba inawezekana mmeita cheti cha chuma kwa sababu cheti cha hapa mnakihangaikia tofauti labda na maeneo mengine. Sasa kama mnakihangaikia mnapopata cheti cha chuma, sasa wewe unapata cheti cha chuma halafu unaondoka kule unaenda kule uraiani, halafu wasione uchuma huo, wanasema chuma gani? Kwa hiyo lazima tuone uchuma wa cheti hicho kwenye uhalisia huko. Awali akisoma risala ya wahitimu, mwanachuo Sauti Rashid amesema mafunzo walioyapata chuoni hapo yamewajengea uwezo mkubwa na kuahidi kuyaendeleza. Katika safari yetu ya masomo tulianza tukiwa jumla wanachuo 104 ambao wanawake walikuwa 41 na wanaume 63. Hadi kufikia siku ya leo jumla ya wanachuo tunaohitimu ni 97. Tofauti hii imetokana na baadhi ya wanachuo kuhamia vyuo vingine utoro na kuahirisha mafunzo. Katika kipindi chote cha mafunzo yetu tumepata mafanikio yafuatayo: kufanya vizuri katika majaribio na mitihani ya ndani. Hii inaonyesha kuwa wanachuo wameelewa vyema masomo yao na wako tayari kuyatumia katika mazingira halisi. Mkuu wa chuo cha ualimu Ndala Abednego Ndikumwe amesema chuo hicho kina mipango mingi ukiwemo kuendeleza kuimarisha taaluma chuoni hapo. Tunayo mipango ya mbele kuendelea kuimarisha taaluma chuoni ili kutoa walimu bora kitaaluma na kitaalamu. 2, kujenga na kukarabati miundombinu ya chuo ili kufanya mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kuwa bora na salama zaidi. Tunaamini kuwa wahitimu wote watatumia elimu walioipata katika utatuzi wa changamoto mbalimbali katika jamii inayowazunguka, watawajibika katika utumishi wa umma na kukitangaza chuo chetu kwa mazuri na sio kwa mabaya. Chuo cha ualimu Ndala kipo mkoani Tabora na kinasimamiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na ni miongoni mwa vyuo vinavyotoa mafunzo ya ualimu kwa kuzingatia mtaala wa taifa, kikilenga kuandaa walimu wa elimu ya awali na msingi wenye uwezo wa kufundisha kwa viwango vinavyokubalika kitaifa. Christian Edward, CGFM. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka CGFM Radio, na sasa ni wasaa wa biashara na uchumi. Wananchi wa mkoa wa Tabora wametakiwa kuchangamkia fursa ya upandaji wa miti mbalimbali ya mbao na matunda ili kujikwamua kiuchumi. Taarifa kamili na mwanahabari wetu Florentina Nyambuka. Wito huo umetolewa na muhifadhi mwandamizi wakala wa huduma za misitu nchini TFS kituo cha mbegu za miti mkoa wa Shinyanga Medadi Nikomedi Nooria akizungumza na CGFM katika maonyesho ya jukwaa la ushirika
yanayofanyika wilayani Kaliua, akisema ipo miti ambayo hutoa nguzo imara. Fursa pekee iliyopo na ya muhimu sana kwa atakayejihusisha na masuala ya uhifadhi lakini na upandaji wa miti. Ziko fursa nyingi. Kuna ambao watanufaika na uvunaji wa mbao kwa sababu zipo spishi ambazo zinatoa nguzo nzuri sana ambazo zinaweza kutumika kwenye kazi mbalimbali za ujenzi. Lakini tuna jamii za miti ambazo zinatoa mbao nzuri ambazo bado ni fursa kibiashara. Na tuna species ambazo zinakuwa kwa haraka na zinafikia umri wa kuvunwa mbao zikiwa na miaka michache, kitu ambacho kinaweza kikahamasisha vile vile mwananchi kufanya hiyo kazi ya upandaji wa miti. Amesema mwitikio wa wananchi kuchangamkia fursa hiyo hasa kwa mkoa wa Tabora bado ni mdogo, hivyo ni vema waone umuhimu wa kuwekeza katika sekta hiyo. Mwitikio kwa sasa ni mdogo. Nadhani ni kwa sababu bado hawajapata elimu hiyo labda ya kutosha. Ndio maana tumeamua sasa kuja kwenye majukwaa kama haya ili tuwafikishie ujumbe na kuwaelimisha, kwa sababu wengi hawaoni kama hiyo ni fursa. Sasa tunatamani waone kwamba ni fursa. Ndio maana tumeamua tuwafikie. Kwanza nataka niwaambie kwamba wana fursa moja nzuri ya kuwa na hali ya hewa nzuri sana na udongo mzuri kwa kilimo. Kwa hiyo ni fursa pekee walionayo ambayo wanaweza wakaitumia kulima matunda kwa wingi, wakajihusisha vile vile na ufugaji wa nyuki ambao utawasaidia kiuchumi badala ya kwenda kukata mikaa. Kwa upande wake, afisa masoko kutoka wakala wa huduma za misitu TFS kituo cha mbegu za miti za Maradi Kawambwa amesema kuwa kupitia maonesho ya jukwaa la ushirika yanayoendelea wilaya ya Kaliua mkoani Tabora, wananchi wanaweza kuchangamkia fursa ya ununuaji wa miche mbalimbali. Tumeleta miche ya aina mbalimbali. Tuna miche ya matunda ya miaka mitatu, embe, chungwa, parachichi. Tuna miti ya mbao ambayo tuna mitiki, tuna miti ya mitiki nyeupe inaitwa ambayo kwa kitaalamu inaitwa Merina arborea. Miti hiyo ni mizuri na ukipanda haichukui muda mrefu sana kama miti mingine, unavuna haraka. Hivyo wananchi wachangamkie fursa hii, maana ile miti pale ni sawasawa na bure. Ameongeza kuwa fursa kwa wananchi wa mkoa wa Tabora ipo katika uoteshaji wa miche ya maembe na matunda ili kukuza uchumi wao. Kwa wananchi wa Tabora, fursa ni kwenye miti ya matunda. Tuna miti ya embe ya miaka mitatu, tuna miti ya chungwa ya miaka mitatu, tuna limao. Hizi ni zile za kisasa kabisa ambazo ukienda kwenye masupermarket unakuta tunda moja linauzwa shilingi 6,000 mpaka 7,000 na kuendelea, inategemea ni aina gani ya supermarket. Kwa hiyo tunawakaribisha waje wanunue hiyo michi kwa wingi ili waweze kujiendeleza kiuchumi, na ndio miche hiyo ndio sasa hivi ndio habari ya mjini. Kulingana na tovuti ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMKI, upandaji na uwepo wa misitu katika jamii zetu unachangia 47% ya akiba ya hewa ukaa ya misitu duniani na hutoa 60% ya miti ambao inayotumiwa viwandani duniani, ambayo inaweza kutumika kuzalisha mazao endelevu ya misitu ili kusaidia mchakato wa kimataifa wa kuingia katika uchumi unaojali mazingira. Florentina Nyambuka, CGFM. Zifuatazo ni habari za kimataifa. Kwa habari za kimataifa tujiunge na mwandishi wetu Hussein Mshenga. Tuanzie Sudan Kusini. Zaidi ya watu milioni 8 nchini Sudan Kusini wapo kwenye hatari kubwa ya kukabiliwa na njaa kali kufuatia kuendelea kwa vita vinavyosababisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kuwa hali ya kibinadamu ni mbaya na 56% ya watu kwenye taifa hilo watakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika miezi kadhaa inayokuja. Tayari watoto wenye kati ya umri wa miezi 6 na miaka 5 wanakabiliwa na tatizo la utapia mlo kwa kukosa lishe bora, ambapo idadi hiyo imeongezeka kwa 100,000 na kufikia watoto milioni 2 na 200,000. Wakati huo watoto 700,000 wakihofiwa kuwa huenda wakafariki dunia kwa sababu ya njaa. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yakiongoza na lile la mpango wa chakula WFP na linaloshughulikia watoto UNICEF yanatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka ili kuzuia janga la kibinadamu. Kliniki nyingi zinazotoa huduma kwa watoto zimefungwa na nyingine kuharibiwa katika maeneo mengi nchini Sudan Kusini kwa sababu ya vita. Tuelekee nchini Mali ambako rais wa mpito wa nchi hiyo Assimi Goita ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kinachotarajiwa kumteua waziri mpya wa ulinzi baada ya Sadio Kamara kuuawa Jumamosi katika mashambulizi ya makundi yenye silaha. Hatua hiyo inakuja wakati baadhi ya watu katika mji wa Bamako wakihofia kizuizi kilichowekwa na wapiganaji wenye uhusiano na Al-Qaeda,
huku eneo la kaskazini waasi wa Tuareg wanaotaka kujitenga wanasema wanajiandaa kuteka tena miji muhimu. Baada ya kundi hilo kutangaza msimamo huo, dalili zinaonyesha hali mbaya katika mji wa Bamako ambako vituo vya mafuta vimezidiwa na mahitaji, huku baadhi ya safari zikikatishwa. Tumekuwa usiku kucha tangu jana saa 10 jioni tukisubiri kuhudumiwa. Baada ya dakika chache inaweza kuwa zamu yangu. Ninamwomba kila mtu awe na subira. Kila mtu aliogopa baada ya kutangazwa kwa vizuizi. Tuliacha kila kitu ili kuja kuchukua mafuta na chakula. Haijalishi kinachoendelea nchini, tunawaunga mkono wanajeshi wetu. Katika eneo la kaskazini mwa Mali, wapiganaji wa Tuareg wameonekana wakisherekea baada ya kuuteka mji wa Kidal, huku askari wa Urusi na wanajeshi wa Mali wakijisalimisha mikononi mwa wapiganaji hao wanaoongozwa na Bilal Ashraf bila kupigana wala kuonyesha upinzani wowote. God willing, Timbuktu. Mungu akipenda, Timbuktu, Gao na Manaka watakombolewa, na sisi tutawasaidia Wamalai kujikomboa kutoka kwa mfumo wa Assimi Goita. Huu ni unabii ambao lazima utimizwe ili kuwawezesha ndugu zetu kurudi katika nchi yao. Katika hotuba iliyorushwa kwenye runinga ya taifa juzi, kiongozi wa jeshi la nchi hiyo alitoa wito wa umoja na mshikamano. Na hatimaye ni taarifa kutoka Uingereza. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeitaka Saudi Arabia kusitisha hukumu ya kunyongwa kwa takriban Waethiopia 65 waliohukumiwa kifo kwa makosa ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Katika taarifa yake, Human Rights Watch inasema raia hao wa Ethiopia walihukumiwa katika vikao ambavyo viliwanyima haki zao za msingi. Waethiopia 3 walinyongwa mnamo Aprili 21 kwa tuhuma za ulanguzi wa dawa za kulevya, ripoti hiyo ikisema walikuwa wamekimbia vita na umaskini na kwamba walilazimishwa kubeba miraa au mirungi, mmea ambao ni halali nchini Ethiopia lakini marufuku nchini Saudi Arabia. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, Saudi Arabia tayari imewanyonga watu 73 mwaka huu, ikiwa ni pamoja na watu 47 katika kesi za ulanguzi wa dawa za kulevya. Hussein Mshenga, CGFM. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muktasari wake. Wazazi na walezi mkoani Tabora wametakiwa kujenga ukaribu na watoto wao kwa lengo la ustawi bora kwa watoto na kuepusha na vitendo vya ukatili. Viongozi wa kata za Mtendeni na Uyui katika halmashauri ya manispaa ya Tabora wameziomba mamlaka kuingilia kati mgogoro wa mipaka baina yao inayogawanya kata hizo mbili. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya watu milioni 8 nchini Sudani Kusini wapo kwenye hatari kubwa na kukabiliwa na njaa kali kufuatia kuendelea kwa vita nchini humo. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka CGFM. Kwa niaba ya mhariri mkuu Tatias Filipo na wote waliowasikia, asante kwa kusikiliza na kutazama. Wewe uliokuwa ukifuatilia YouTube kupitia CG Online TV.